Tukimalizia kuna tuko na new segment ambayo kwa Vibes O'Clock tunauliza alienda wapi. Mm-hmm. So the first artist mwenye tunamkalisha kwa kiti ya cha tuite kiti cha moto. Mm-hmm. Alienda wapi ni Darassa. The last time Darassa ku post it was on May 2022. Na the last post ilikuwa yake na Dogo Janja. Mm-hmm. After ametoa ile ngoma yao, that was his last post. A posting tena. And ukumbuke about... You want to mean on his Instagram page, on his Facebook page, he doesn't post. No, he doesn't. At all. Hakuna posting ine. And Darassa nafikiria ni kitu ambaye... Kama mjui Darassa, sijui weo najua nani sababu alikuwa na street anthem. Ilikuwa naitwa muziki. Muziki, yeah. Na Ben Paul. Yeah, I remember the track. Alafo kuna ingine alikuwa sama unataka kuimbe lakini una break. What do you expect? It is still the same jam. Nataka kukibia na breaks. Yes. Alafu kuna ingine pia likuwa nasema uwezi kwa refalina bado ucheze mpira. Yeah, true. Like ngoma zake. I also remember this one that he did with Shoma Josie. Like, likuwa inaimbuwa. You know I like it. Na pia mekuja na Femi. Mekuja kafanya. Yeah. Mefanya mangoma mingi. Mefanya kolabo na Femi. Kuja fia. The last thing Ali release likuwa his album. Mm-hmm. Slave Becomes a King. Of which it did so well. Yeah, likuwa na features kadha. It's an album. Yeah. Slave Became a King ilikuwa na akina Likiba, akina kinda anaitwa nani? Baraka the Prince. Kenya ilikuwa na Femi au? Ilikuwa na Femi. So nafikiria ni mtu ambaye sijui strategy yake sababu before release ya album pia alikuwa ameenda chini ya maji. Yeah. Unajua kuna record label inaitwa Classic Music and iko na msanii. Mm. And msanii from his side yeye upost but Darassa ni kama ametulia. Kuuliza swali. Ana end event. Ah. Akanyagi event. But strategy yake ni gani? I think Darassa ana ni ule mtu wa atulie. I don't know. I feel like ni kama vile like let me just give an example with Nyashinski which he wakati alichukua break used to post on his page. Mm. Yeah. But huyu sasa ameenda chini ya maji. Ameenda tu chini ya maji. Though pia naweza sema maybe ame ako on another business yenye maybe hataki ku. Unajua kuna wale watu wanakuaga na private life design because this is the second time. The first time alikujanga tu akatulia. Na sasa hiyo ako on the market ako pale the top. Akuja akasign msanii na msanii anafanya vizuri kwa music industry though si sana. And then all of a sudden akakuja akarelease Slave Becomes a King, akakuja akailaunch, ikafanya vizuri, alafu pop akarelax akatulia. So mimi sijui ni strategy gani anatumia. Though kuna watu wanapendaga kuna artist fulani social life yao ni different sana na private life. And I usually appreciate it sana. Wezi jua labda kuna kitu iko jikoni. So, you know, I think history ya... Nikidhani Darassa ni mse mwenye hatakangi social media ku create music yake. Yeah. Yeah, nakanga offline so that aka off mitandao so that aunde music yake. Kwa sababu, angalia lingoma gani ya metuwa na ika flop. Hakuna. So, nafikiria manze, that's all we had for the Vibes O'Clock. So, sijui tupatane tena next week. Yeah, definitely a lot of stories are going to be unfolding. We're definitely going to be talking about them right here. Unaweza tupata kwenye social media platforms at Fembas Radio, yeah. At D Classic, KJ Mystery, on every single platform. Na pia pale kwenye comment section anaweza tuambia, je, ni msanii mgani ambaye alipotea? Je, angetaka maybe tuambie kwenye yako. Just on the comment section. Right, tutakuja na stories zake na tutakuja kuwasanua kwenye alienda. Anyway, peace out.